Hatimaye muda wa matumbo joto, muda wa presha kupanda juu, muda wa presha kushuka umewadia. Dabi ya Kariakoo kupigwa, dabi ambayo inasubiriwa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wana Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla, wakikaa rada kuhakikisha kwamba wanatazama mechi hii ambayo imeambatana na maumivu na majonzi nyuma yake kabla ya mchezo wenyewe kuanza. Bwana, dabi ya Kariakoo ni mchezo ambao unafuatiliwa na mamia na maelfu ya watu kwa sababu ya msisimuko na ukubwa wake. Dabi ambayo inakusanya wanahabari mbalimbali kutoka ulimwenguni kote kuhakikisha kwamba wanapata kuchukua matukio ya dabi hii, dabi ambayo inashika nafasi ya 5 kama sio ya 6 barani Afrika. Bwana, Simba na Yanga majira haya tayari game imekwisha anza. Timu zote mbili zimekaa rada kuivaa game hii ambayo mashabiki wapenzi wako tayari, wametulia majukwani, kila mmoja akijipiga kifua akiamini kwamba ataibuka na ushindi wa ngao ya jamii, ngao ambayo msimu uliopita mnyama Simba aliibuka nayo kwa mikwaju ya penati. Bila shaka ni wakati wa mwanafamilia wa michezo nchini Tanzania kukaa mkao wa kura kuitazama gemu hii. Lakini tukienda kwenye ufundi, gemu hii iko 50-50. Kumbuka mechi zao za mabonanza yao yaliyofanyika siku 2 zilizopita, wote wamefungwa. Mnyama Simba alicheza kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Kenya Polisi, lakini pia Young Africans alicheza kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Dukongo. Hawa ni Wakongomani ambapo walikuja kucheza boli kweli kweli, na Young Africans alichezewa na akaweza kufungwa. Lakini huu ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao hautegemei ufundi peke yake, bali unategemea pia na mambo ya nje ya uwanja. Kumbuka hapa katikati kumeibuka story nyingi kweli kweli, kiasi ambacho Young Africans wameweza kuizofisha kwa namna moja ama nyingine Simba Sports Club kwa kumchukua striker wao Selemani Mwalimu, ambaye msimu uliopita ndiye aliyewafunga kwenye mkwaju wa penati katika michuano ya Muungano. Lakini msimu huu ameona hapana, haiwezekani aendelee tena kutufunga, wakamchukua, jambo ambalo limetengeneza mgogoro mkubwa katika klabu ya Simba, viongozi na mashabiki kutoelewana kwa sababu siku moja kabla ya game wanamchukua mchezaji wao, mshambuliaji wao wa mwisho. Lakini pia kumbuka Selemani Mwalimu alikuwa kambini mpaka saa 5 za usiku, ndipo wakatoroka na kuelekea viunga vya Jangwani, na hatimaye hile watakuwa kwenye benchi la Young Africans akijiandaa kukichafua dhidi ya Simba Sports Club ambaye ilikuwa timu yake msimu uliopita. Kumbuka ngao ya jamii ndio ufunguzi wa NBC Premier League. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni pigo kwa wekundu wa Msimbazi, kama programu ya mwisho wa Mwalimu alikuwepo Bwana Sele Mwalimu, lakini mwisho wa siku kaamia upande wa pili. Inaweza kawa ni moja ya pigo kwa wana Simba, licha ya mashabiki wa Simba kwamba hawana shida na Selemani Mwalimu, ila shida yao ni kwa nini Selemani Mwalimu ameondoka kwenda Yanga. Manake ni kwamba Young Africans wakimhitaji mchezaji yoyote kutoka Simba Sports inakuwa rahisi. Ni kwa nini? Hicho ndio kilio cha mashabiki wa Simba Sports, wala sio Mwalimu kuelekea pale viunga vya Young Africans. Wewe mwanafamilia wa Sauti ya Dunia, una maoni gani juu ya mchezo wa leo, mchezo ambao umeshika hisia za Watanzania, hisia za wana Afrika Mashariki na Kati, hisia za dunia kwa ujumla? Una maoni gani, na ataibuka na ushindi kwenye mchezo huu? Kwangu mimi naona ni game 50-50 kutokana na heka za dabi zetu. Dabi yetu inachezwa kwa namna nyingi, nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja. Nje ya uwanja nategemea pia kutoa nje ya mchezo kabla ya game, lakini pia kuishi na waamuzi pia inawezekana, kwa sababu tumeshuhudia matukio mbalimbali ambayo sio ya kirafiki, ambayo unategemea kwamba timu fulani itaibuka na ushindi kutokana na ubora wake, lakini mwisho wa siku inatokea timu ambayo ni dhaifu na kuenda kupata matokeo mbele ya timu ambayo tuliamini kwamba ina uwezo wa kuchukua alama 3 kwa mwenzake. Mechi za msimu uliopita tumeshuhudia mnyama Simba alinyimwa penalti kwenye ngao I think 2, mwamuzi akiwa Ahmed
Jiga. Lakini mechi iliyofuata pia ilitokea sintofahamu ya namna hiyo hiyo, Dube kunyimwa nafasi ya wazi, lakini pia mnyama wa Simba kunyimwa tuta, vitu ambavyo vinatokea vinaharibu uhalisia wa matokeo. Kwa hiyo inaweza ikawa 50-50, lakini kama game itapigwa kiuwazi, bila shaka itakuwa tamu kweli kweli, kwa sababu maongezo yameongezeka kwenye vilabu vyote viwili. Simba wameongeza wachezaji, Young Africans wameongeza wachezaji, lakini stori kubwa hile itakuwa ni Selemani Mwalimu kucheza, lakini pia stori nyingine kubwa itakuwa ni Shashamani ambaye ni mchezaji mkubwa kwenye mchezo huu, ambaye amechezea Mamelodi Sundowns msimu uliopita na anakwenda kuicheza dabi ya Kariakoo ambao ni dabi kubwa kabisa. Kama atafanikiwa kufunga, basi itakuwa ni stori kubwa kweli kweli itakayomhusu bwana Shashamani. Lakini vitu vingine ni kwamba wachezaji wengi watakaoanza kwenye mchezo wa leo ni kwamba ni wale ambao wapo kwenye timu hizi kutoka msimu uliopita. Naamini kabisa kwenye kikosi cha Simba kama sio wachezaji wawili, basi ni mmoja atakayeanza kwenda kuivaa dabi hii. Lakini pia upande wa Young Africans itakuwa ni hivyo hivyo. Mtu ambaye namuona kwenda kwanza hii game ni Shashamani. Hao wengine wote wanaweza wakaanza wale wa zamani ambao tumewazoea, kwa maana katikati ya kiungo namuona Mudathiri pamoja na Duke Oga Abuya, lakini sehemu za pembeni namuona Yao Kwas Atou Rajeshi, lakini kushoto namuona Zimbwe au Shadrack Sakaboka ambao ni wazawa waamini ni wa muda mrefu katika klabu ya Young Africans. Lakini upande wa mnyama, upande wa kulia kunaonekana kuna shida. Kumbuka Shomari Kapombe alipata jeraha kwenye mashindano ya Kagame Kaparono, kama anaendelea vipi, lakini alipata jeraha kwenye michuano hiyo. Kama hatokuwa fiti, basi manake hile upande mbavu ya kulia bwana Kapombe hatocheza. Bila shaka atawekwa kijana mpya ambaye usajiliwa na mnyama Simba, au anaweza kaweka Kibabage ambapo anaweza kucheza pia na upande wa kulia. Kwa hiyo baadhi ya maeneo yatabadilika, lakini sio sana. Inawezekana wachezaji wawili au watatu, aidha mmoja kabisa, kwa sababu ya ukubwa wa game yenyewe, lakini pia na tension yake. Kumbuka game hii mmoja akipoteza, kuna namna inaharibu story ya msimu, karibia nusu msimu, kwa sababu timu zetu mmoja ikifungwa ndio itakuwa ndio story yetu ya kuenda nayo mpaka watakapokutana tena. Kwa hiyo atakayeshinda kwenye hii game ndiye atakayetawala story kwenye media, lakini pia kwenye kwa wachambuzi pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni mechi muhimu sana kwa vilabu vyote viwili, Simba na Yanga. Yeyote atakayepata matokeo ndiye atakayezungumzwa zaidi kuelekea kipindi cha mzunguko huu wa kwanza. Lakini kitu kingine ni kwamba licha ya tension ya hii game, mwalimu wa Young Africans bwana Mangoba hivyo amezungumza kwa kujiamini kweli kweli, kiasi ambacho ameweza kutaja madhaifu ya mpinzani wake kwa maana Simba, kitu ambacho sio cha kawaida kumuona kocha anazungumza madhaifu ya mpinzani wake. Manake ni kwamba anamwambia kwamba kawe makini kwenye eneo hili kama anamwambia madhaifu yake. So haya ni maneno ambayo ameyazungumza kocha wa Young Africans, na ameibua maswali tofauti kwa wachambuzi. Nimeona amekuwa kitrend kwa maswali hayo, kwamba why amesema madhaifu ya mpinzani wake ili hali wana game kubwa na muhimu. Wachambuzi wengine wamefika mbali na kusema kwamba inawezekana bwana Mangoba kocha wa Young Africans haijui ya tension ya dabi ya Kariakoo, ndio maana yupo huru, anajiamini kwa kiwango kikubwa kuielekea dabi hii ambayo ni dabi kubwa sana Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla. So ni mchezo mzuri kwa wana Yanga, mchezo mzuri kwa wana Simba. Bila shaka wakati huu pressure inazidi kupanda, lakini taarifa za ndani nilizozipata ni kwamba pia mwamba kabisa Victor Osmani aka Dumbia ameomba kwa mwalimu kwamba mchezo wa leo aanze, na akiweza kumwanzisha basi ana uhakika atafunga
goli kwenye mchezo huu mkubwa. I don't know mwalimu atamsikiliza au la, lakini hizo ndo taarifa nilizozipata kwa mmoja wa mashabiki wa Simba kwamba Bwana Dumbia ameomba gemu hii acheze kwa sababu anaamini atafunga na pengine ikamtengenezea confidence na kuaminika kwa wanasimba. Uona maoni gani mwanafamilia wa Sauti ya Dunia TV? Kwanza weka comment yako hapo juu ya mchezo wa leo na ataibuka mshindi, lakini pia nikukumbushe sawa kusubscribe, kulike, share ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania, hapa kwenye channel yako pendwa ya Sauti ya Dunia TV.